Chike Leon atakuwa anafika bila kukamilisha. Udongo Swag anasema nyapita. Nyapita anafanya nini? Hapo vipi? Tunakuwa tunakwambia jinsi tutakuweza kupata tiketi yako, lakini leo pengine utakuwa na bahati ya kupata tiketi bure. Tiketi ukitaka kupata nenda chukua one pack ambayo imebeba 6 can bottles of guarana. Alafu nunua Smile of Black Ice, au nunua Smile of Vodka. Flavor ni yako dada, ukipenda kukunywa ya nini ya nini. Mimi si okay. Vitu hivi utakupata wapi? Utakuwa unaingia pale Chandarana mbona utakuwa unazipata? Utakuwa unaingia Mega City utakuwa unapata. Naivas utakuwa unapata. Care4 utakuwa unazipata. Fika pale basi. Time yoyote ambayo uko free, iwe leo ama kesho before saa 8, fika pale. Kamata one pack ambayo imebeba 6 can of guarana ndani. Kamata Smile of Black Ice ama Smile of Vodka, any flavor. And then utakuwa unapewa pale ticket ya kukuleta live. Live Mamboleo Showground pale ambayo utakuwa unakutana na wasanii wetu mbalimbali. The moment Delilah aliamua kuwa baba, Samson alipoteza macho. Yo, come get a jiko in your wallet. Let a beef put a jiko tako casket.
close. Na leo sina gun bana but ikileta kinyoriro itabidi nimeitana. Okay, alright. Vile tu MC Ray. Inakuwa safi sana, inakuwa kizazi tena zaidi. So next on stage, si mwingine bwana anajulikana kama Blade. Okay. Sidai mbogi mi ukuwa tu solo. Napiga luku, niko soko, acha vako. Tuko toka sisi kwa 40 minutes, ni 1 minute I say shukran. Blanams, you ready? Uko fiti? Ah, twende kazi. Dakika ni moja unaroga ki. So unaelewa tu. Maniga ni ngori kutoka Migori. Maniga ni ngori kutoka Migori. Enda hivi. Etuko inaenda hivi. Tunaenda kwa DJ competition. Kazi yenu kama crowd ni ku dance tu. I just but I'm a friend in the energy. Every step I make, you make with a smile of sound. Nasema pamoja. Every step I make, you make with what? Smile. Every step you make with what? Smile. No, wala kuzi wala kio mistari zanguzi. Na soni nani mugo hapa na najua alpa. Hata kini na mtikume yo. Boda skia hai, nime mua hini kong, lazima tu ni wa show. Smile off ili kaplosi kamua ziku do. Lazima nsengwe do, niende jubu da ju. Nifika iyo lengo, sezu dole kezea. Smile off na banchanga mkia. Aya, mpigieni mazee makofi tafadhali. Platinum. Aya, moja. Mbili. Tatu. Tano, makofi kwake basi. Well done, congratulations. 6, 7, 8, 9, 10. Mpigieni makofi. Sasa wase wa Great Lakes mnaamuaje? Ni Munde boy. Ni Munde boy anaenda na yo Munde. Ama ni Anderson. Nasema ni Anderson. Nasema ni Anderson. Ama mnasema Munde boy. Boss, nime come in, nikiwa jo busy. Muda ni mae, napenda kucheza chini. Dizi nilikuwa hard work, lazima nijiamini. Niteka risk, nike maguteka chair. Nika mjo close, muda ukidea. Niko na kangu, nime take it off. Usiniulize nijea, muda nikiss mine off. I'm that guy, nipate jo apu hapa. Na wakilisha, mpeleke jo na raja. Pasawa. The winner of the rap battle at the Great Lakes University Campus Jam Tour 2022. Tumetembelea mazee mayunis tofauti region na tulikuwa tumeanzia Maseno about 2 weeks ago. Na pale hivyo kuna rapa fulani alitoka hapo anaitwa Smooth. Tukatembelea Masinde Muliro. Na kulikuwa na dem fulani alitokea pale, alikuwa anaitwa Malkia, alitoka na hiyo cash prize, but today Munde.
The winner who has chosen the flavor with edge. Ladies and gentlemen, number one, Anderson! One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Please make some noise for Anderson! Dance you're doing, showmanship, like how are you using the stage, your presence, your performance. So based on that, we decided like to have three winners. And I'm going to start from the third person, which is Dance Demon, number three. Woo! To begin, Dance Demon, makofi tafadhali. So Dance Demon gets 5,000 Kenyan shillings. Four, five. Good job, Dance Demon. True. Column True gets 10,000 Kenyan shillings. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10,000. Congratulations, Column. Mato. Where's Mato? Mateo. Oh, sorry, Mateo. Congratulations. One. Two. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. One. Two. Three. Four, five. Congratulations to all of you. Good job.